Kumbuka siku zote za mwizi huwa ni 40. Sasa we subiri siku au muda na siku yako itakapofikia, ndipo hapo utakapoachia wazazi wako kilio pamoja na dada yako. Mimi siku hiyo nitafanya sikukuu Kitale. Sikukuu? Ndio sikukuu. Christmas, Pasaka, Eid al-Fitr. Mwanamume achaguliwi kazi. Kwanza uwezi kutabiri kifo changu? Nimezaliwa siku moja na nitakufa siku moja. Potelea mbali. Uchawi uende kwa mentali. Achana na mimi. Maneno kuambiwa. Maneno. Maneno kuambiwa. Maneno.